Sasa tuelekee hadi kaunti ya Laikipia. Wakazi wa kijiji cha Matwe kwenye ubunge la Laikipia Magharibi wamekadiria hasara baada ya wafugaji haramu kuvamia maboma yao na kulisha mifugo kwa mazao yao. Wakazi hao wanalalamikia kutokana na utepetevu wa vitengo vya usalama, huku wakitoa ombi kwa serikali kuu kupitia kwa wizara usalama wa ndani kuweza kuzidisha doria kando kando mwa msitu wa Laikipia Nature Conservancy, ambapo inaaminika kuwa ndio makazi ya majangili hawa. Ukosefu wa usalama umekuwa kero kubwa katika kaunti ya Laikipia, na hili limepelekea wakazi wa maeneo tofauti kuhama makwao ili kutafuta maeneo salama. Fugaji haramu ambao kwa mara si moja wamekuwa wakivamia makazi ya watu na kulisha mifugo wao wamezidi kuleta hali ya sintofahamu eneo la Laikipia. Na cha kushangaza ni kuwa licha serikali kutoa amri ya kutotoka nje usiku, wafugaji hawa wamezidi kukiuka amri hii, huku wakionekana wakizunguka usiku wa manane na kulisha mifugo wao. Na kwa hakika hii tabu ya illegal grazers imetusubua sana. Na mimi ningetaka kusema hivi, kwa sababu wamelisha ng'ombe zetu usiku na iko na curfew. Curfew ni ya sisi wananchi wa pande hii wa kulima, lakini wale wafugaji sio, hawaekei curfew. Tunapoingia kwa sababu ya curfew, sisi tunasikia wakora wengine ambao wanalisha mifugo kwa mashamba yetu. Na sisi tunataka kuambia serikali, sheria itutoshanishe sisi wote. Kama curfew ni ya kila mtu waingie kwa nyumba 6. Matukio ya hivi punde yalitokea usiku wa kuamkia leo, ambapo wafugaji hao wanaoaminika kutoka jamii ya Pokot walivamia maboma za wenyeji wa kijiji cha Matweku eneo bunge la Laikipia Magharibi na kuharibu mali ya thamani isiyojulikana mashambani. Tuliamuka kushukua mawe nje, tukatupa shamba na mzee wangu, tukatupa mpaka ikaondoka. Tukasema kama ni kuuawa tuuawa, sababu tutaiangalia tu ikimalizia. Sababu sasa ikikula hiyo tuboga, tutakula ugani na maji. Tumekuja nazo bila hata askari moja mpaka hapa. Sabiri kufika ndio wanafika hapa. Kulingana na BS Nyakio na Bwana Peter Gisheru ambao ni wakazi wa Matweku, utepetevu wa vitengo vya usalama ni chanzo kuu ya masaibu wanayopitia. Binyakio alisema kuwa licha yeye kuripoti uvamizi huu kwa vitengo vya usalama, polisi walionekana kutochukulia jambo hili kwa umakini, na jambo hilo liliwalazimu kuchukua hatua mikononi mwao ili kukabiliana na wahalifu hawa. Kwa upande wake, mwakilishi wa wadi ya Gidhiga Mheshimiwa Joseph Gitai, msitu wa Laikipia Nature Conservancy umekuwa tishio kubwa kwa usalama wa wakazi wa Laikipia, na ni ombi lake kwa mmiliki wa shamba hili kushauriana na serikali ili kuona kuwa usalama umerejeshwa. Usimamizi wa hii Laikipia Nature Conservancy, tunataka kuambia kama hamuna uwezo wa kudhibiti hii shamba, muachie serikali ili iweze kudhibiti, isiwe ati hiki ndiyo chanzo cha ukosefu wa usalama katika Gidhiga Ward. Naye mbunge wa Laikipia Magharibi Mheshimiwa Washira Karani amesema kuwa kwa zaidi ya wiki 3 majangili hao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi wa Matweku na maeneo jirani na kusababisha uharibifu wa mazao, vilevile michipuko ya makabiliano baina ya wakazi na majangili hawa. Imekuwa hii kawaida namna hii kwa wiki 3 sasa mfululizo. Kavyo wakati iliwekwa hapa kwetu kwa sababu kuna kafyo, na tunatakana kila mtu awe nyumbani saa 12. Watu wetu wakiingia manyumbani kwao, na hao wale majangiri ambao wanaishi katika shamba la Kuki Garman inaitwa Laikipia Conservancy, wanaingiza mang'ombe yao na ni maelfu ya mang'ombe. Kwa sasa wakazi hao wanaomba vitengo vya usalama kuzidisha doria kando kando mwa msitu wa Laikipia Nature Conservancy, ambamo inaaminika kuwa ni makazi ya majangili. Nikiripotia runinga Mzalendo kutoka katika kijiji cha Matweku, Laikipia Magharibi, kaunti ya Laikipia, mimi ni Laban Muhinda.